niwashukuru msichana initiate kwa kupatia baiskeli. Nilipatiwa baiskeli 20, kwa maana kwamba wasichana 20 walipokea baiskeli. Niseme baiskeli hizi zimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wanafunzi. Kwa kupata hizi baiskeli kwa kweli imetusaidia, kwa sababu uchelewaji wa wanafunzi ulikuwa ni kwa kiasi kikubwa, lakini baada ya kupata hizi baiskeli basi angalau imewasaidia, wanaweza kuwahi shule saa 1 kamili, wanafunzi hao wameshafika shule ukilinganisha na pale awali ambapo ulikuwa unamkuta msichana anafika shule kwenye saa 3. Kwani unafika pale za kama mwalimu nikashafika darasani. Yaani kipindi za kwa umekikosa kabisa. Utoro pia umepungua. Zamani alikuwa ni watoro, kwa sababu mtoto anakuwa anachoka kirudi, kachoka kwa siku anaweza kama siku ya pili kwamba anabakia. Maana unafikiria ni kipindi kwa mguu. Wafikiria wiki nzima kwenda na kurudi nyumbani, na maana unakuwa umechoka. Na maana za kasingiza hata nyumbani waumwa, lakini kumbe huumwi. Ila tu nile uchovu wa kwenda na kurudi kila siku. Kwa baada ya kupata basikeli utoro umepunguza. Nashukuru si pia kuwai namba na wai. Wakati mwalimu mimi nikiendaga namkuta darasani mpaka ania sasa hivi, sasa mwalimu mimi ndo anakuta darasani. Kwa hiyo nashukuru taaluma yangu imepanda kimasomo na hata kuhudhuria shule niko vizuri. Mahudhurio yao sasa hivi yamekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana kwamba basikeli zinawawezesha kutoka nyumbani kuja shuleni katika kipindi chote cha shule, na hata walimu wanapowahitaji kuja shuleni kwa siku ambazo sio za shule. Lakini swala jingine ni swala la kitaaluma. Nilijaribu kupitia kuanzia matokeo yao ya mwaka jana kabla hawajapata baiskeli, na mwaka huu mara walipopata baiskeli kwa kiasi fulani, kwa asilimia kubwa, kwa idadi yao wote hao vijana matokeo yao kidogo yameongezeka. Toka walipopata hii baiskeli, nashukuru maendeleo yake sasa hivi yamekuwa mazuri. Shule anaenda kwa wakati. Hata nani bidii yake pale shule pia inajionyesha, inakuwa ni nzuri, sio sawa na pale alipokuwa anaenda kwa miguu, kwa sababu unajua hapa mpaka sekondari unachoka sana mwendo. Kwa hiyo niseme kwa kupitia mradi huu wa msichana initiative, kwa kweli wanafunzi wetu wameweza kunufaika. Huu mradi umesaidia sana kwa kiasi kikubwa. Kwanza kabisa tulikuwa tunapata changamoto. Unakuta mtoto anachelewa kipindi kile cha kwanza na cha pili. Kwa wiki unaweza kukuta anakuja Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Siku nyingine anajipa off yeye mwenyewe. Kwa sababu walikuwa wakitoka shule kama hawana baiskeli, kuna sehemu tunaita kibao cha shule barabarani kule. Walikuwa wanafika pale wanakaa wanasubiri bodaboda ambaye anapita, kwa mfano wanaomba lifti. Yule akiomba lifti ndo anamwezesha kufikisha nyumbani huko anakoenda. Sasa wakati anaenda nyumbani hatujui ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatendeka hapo katikati. Lakini baada ya kupata hizi baiskeli wanakuja nazo na wanarudi nazo nyumbani kwa wakati. Nilipopata baiskeli nikitoka shuleni tu moja kwa moja mpaka nyumbani, inakuwa sichoki kama nilivyokuwa nachoka zamani kipindi nipo kwa miguu. Tokea hivyo apate baskeli sijaletewa malalamiko kama binti wangu anachelewa shule. Baada ya huu mradi kuja, watoto kubahatika kupata hizi baskeli wanawahi mapema. Baskeli imenirahisishia kufika shule mapema na kuwahi vipindi vya asubuhi ambavyo nilivyokuwa na vikosa, kuwahi namba saa 12:30. Kwa nawahi vile vipindi vya kwanza na vya pili. Kiasi kwamba hata ule usumbufu kwa walimu darasani au kupata zile adhabu za kuchelewa wanakuwa hawapati sasa hivi. Imepelekea kupata ufaulu wa juu kutoka ule wa chini kuelekea juu, kwa sababu zamani nilikuwa na baadhi ya vipindi na vikosa, lakini sasa hivi nimepata ufaulu mzuri. Mimi nashauri huu mradi uendelee kuwasaidia wasichana, kwamba kuna baadhi wengine huko, kuna kidato cha kwanza ambao wameingia mwaka huu nao wanatokea mbali vile vile. Kwa hiyo mradi uendelee na uendelee kutoa msaada zaidi. Nimepata furaha kwanza, nimeona ni mtoto wa kike ambaye nimejaliwa. Yaani nimepatiwa kama vile nimepatiwa haki yangu na umuhimu wa kupata elimu.
pia ime, yani imenipa furaha naweza nikafikia katika malengo yangu. Mradi wa baskeli moja msichana mmoja ni mradi ambao shirika letu la Msichana Initiative limekuwa linauendesha tangu tulipoanza mwaka 2016. Mradi huu wa baskeli moja msichana mmoja umekuwa ni nyenzo muhimu sana kuhakikisha kwamba tunachangia katika jitihada za kutokomeza masuala ya ukatili. Wasichana wengi kujikuta wanaingia kwenye matatizo kama ya utoro, mimba za utotoni, hasa ambapo wanakuwa wanatafuta usafiri wa kuwafikisha shuleni au wa kuwarudisha nyumbani. Tunafahamu vile vile kutokana na utafiti wa masuala ya ukatili kwa watoto uliofanyika mwaka 2011 na shirika la UNICEF unaonesha kuwa takriban msichana mmoja kati ya wasichana watatu ameshapitia vitendo vya ukatili wa kingono kabla ya kutimiza miaka 18. Na 72% ya wasichana wameshapitia ukatili wa kimwili. Kwa hiyo mradi huu hasa umelenga kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia wasichana na kifaa ambacho kitaweza kuwasaidia kufika haraka shuleni, na tunawahamasisha wasichana kuendelea kubaki shule na kupinga ukatili ambao unawafanya mara zote waingie katika changamoto ambazo nimezitaja kama za ndoa za utotoni, mimba za utotoni na vitendo vya ubakaji. Tunajivunia sana mradi huu wa baskeli moja msichana mmoja kwa sababu ni mradi ambao kwa 100% unafadhiliwa na Watanzania wenyewe. Watanzania kupitia michango yao midogo midogo kuanzia shilingi 1000 wamekuwa wanachangia kupitia shirika letu, na sisi kuhakikisha fedha hizi zinafikia wasichana kwa kuwapatia vifaa vya baskeli. Kwa hiyo ningependa pia kukuhamasisha kama unatamani pia kushiriki katika kampeni hii ya baskeli moja msichana mmoja, ni rahisi sana. Sisi tunasema kwa kila msichana mmoja ni 150,000 tu, lakini hiyo utaki kuchangia peke yako. Kama unaweza kuchangia baskeli moja tunashukuru. Kama unaweza kuchangia baskeli zaidi ya moja tutashukuru pia. Lakini hata kama una 1000 usisite, tuchangie kupitia namba yetu utakayoona hapo chini kwenye screen, ili tuweze kuwasaidia wasichana wengi wa Tanzania na kutoka mikoa mbalimbali waendelee kupata fursa ya kupata elimu. Tunasema one girl, one bike.